Awali ya yote kwanza ni shukuru uongozi mzima wa halmashauri kwa kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI kwa kuandaa mafunzo haya. Kwa sisi hususani binafsi nikijizungumzia kama nimeingia kwenye majukumu haya udiwani kwa mara ya kwanza, semina hii imetusaidia sana. Kwanza tukiangalia kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, kuna matarajio ambayo unakuwa nayo kama kiongozi unapopata nafasi, lakini mafunzo haya yametusaidia sasa matarajio yako kuendana na ngazi za sheria na utaratibu uliokuwepo. Kwamba unakwenda sawa kutimiza majukumu fulani, una malengo fulani, lakini huko unapokwenda kuna utaratibu. Tumejifunza dhana ya uongozi na utawala bora, lakini pia tumejifunza mamlaka za serikali za mitaa namna gani zinafanya kazi, na sisi kama waheshimiwa madiwani jukumu letu ni lipi. Katika mafunzo haya nimebahatika na waheshimiwa madiwani wenzangu kunichagua kuwa ndio mwenyekiti wa mafunzo haya ambayo ya kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani katika kutekeleza majukumu yao. Nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali kuu, serikali ya mkoa na halmashauri yetu ya wilaya ya Kilosa kupitia ofisi ya mkurugenzi na mwenyekiti wetu pia wa halmashauri, kwanza kabisa kutuwezesha kupatia mafunzo haya kama waheshimiwa madiwani, hususan sisi madiwani ambao ni wageni ambao ndio tayari tumeingia kwa awamu ya kwanza. Kabla ya kuanza majukumu yetu tumekuja kupata mafunzo muhimu kabisa ambayo yanatuwezesha kwa kweli rasmi sasa kwenda kufanya shughuli yetu hii ya majukumu yetu katika kuhakikisha kwamba tunaeletea maendeleo wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa kweli tumepata faida kubwa sana. Kama nilivyosema, faida yetu ya kwanza kabisa ni kwamba kabla hatujaanza majukumu yetu, unapopata semina kama hii ya uwezeshaji inakujengea uwezo na uimara wa kutambua nafasi ya majukumu yako. Nini ufanye na nini usikifanye. Kwa hiyo katika semina hii tumeweza kujua kwanza nini majukumu ya diwani, nini nafasi ya diwani, nini haki za diwani, nini wajibu wa diwani, na nini anachotakiwa kwenda kukifanya kama mheshimiwa diwani, na nini hatakiwi kwenda kukifanya kama mheshimiwa diwani katika kutekeleza majukumu yake. Lakini pia tumejengewa uwezo pia wa kutambua ni nini nafasi ya diwani katika kuhakikisha kwamba anaisogeza mbele halmashauri yetu katika nyanja za kiuchumi, katika nyanja za kijamii, katika nyanja za kielimu na katika nyanja za usimamizi wa matatuzo ya migogoro mbalimbali, ikiwepo usimamizi wa nidhamu za utumishi wa umma kwa maana ya watendaji wetu, na pia ikiwemo ni pamoja na utatuzi wa migogoro mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kilosa, hususan migogoro ya ardhi. Tumejengewa uwezo jinsi ya kutatua migogoro mbalimbali hususan katika sekta ya ardhi, lakini tumejengea uwezo jinsi ya kuandaa bajeti na kupitisha bajeti zetu na kusimamia bajeti zetu, lakini pia tumejengewa uwezo jinsi ya kwenda kusimamia miradi ya kimaendeleo katika kata zetu na halmashauri yetu ya wilaya kwa ujumla. Lakini pia semina hii imetujengea faida nyingine, imetujengea uwezo ni jinsi gani ya kwenda kuwashirikisha wananchi katika dhana ya shirikishi katika kuibua miradi katika eneo la fursa na vikwazo. Kwa kweli tunashukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya yetu ya Kilosa kwa kweli kwa kufanya semina hii kuwa ya kwanza kabisa kabla ya kwanza kutekeleza majukumu yetu. Mimi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu au ya wajumbe wenzangu au waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Kilosa ambao tumepata mafunzo haya, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kuendesha kusimamia mafunzo haya, kwa kweli ninatoa shukrani za dhati na niwahakikishie wananchi wote wa wilaya ya Kilosa tumejifunza vizuri, tumepata mafunzo mazuri, watumishi wetu watoa mafunzo wametoa mafunzo vizuri, na kishukuru pia sana kwa dhati chuo chetu cha utumishi wa umma Hombolo kwa mafunzo mazuri ambayo wameweza kutuwezesha, na kwa kweli niwahakikishie kwa niaba ya madiwani wote ambao tumefanya mafunzo haya, tunakwenda kufanya kazi yetu kwa uweledi mzuri, kwa uelewa mzuri, bila kuleta migogoro wala migongano kati ya sisi madiwani na watumishi wa halmashauri ya Kilosa, na kutoa ushirikiano kwao ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu ya Kilosa tunaitoa hapa ilipokuwa na kuisogeza katika hatua nyingine katika miaka hii mitano, hususan kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio tumekabidhiwa kama mheshimiwa madiwani na kuinadi mwaka 2025 na mwaka 2030 kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndio wenye dhamana ya kusimamia kwenda kutekeleza ilani hiyo. Kwa kweli naishukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa kuamua kuleta haya mafunzo, kwa sababu kwanza ametujenga. Hasa sisi viti maalum tulikuwa tujui tunasimamia wapi, lakini mimi kama diwani mpya viti maalum mambo mengi nilikuwa siyaelewi, lakini kupitia mafunzo mimi na wenzangu kwa kweli ametujenga, nimejua nasimamia wapi, pia mipaka yangu ni ipi. Nashukuru sana. Kwanza tushukuru mafunzo ya kufanyika,
Lakini jambo langu kama sitokuwa na moja ama mawili ya kuzungumza na kuasisitiza sana waheshimiwa madiwani. Sasa wameshapata mafunzo, wameshaiva, wako sawa. Ni sasa hivi ni kwenda kutekeleza shughuli za kimaendeleo kwa kiwango kikubwa. Hasa waelewe wamefundishwa katika nyanja mbalimbali. Nini ushiriki wao katika masuala ya ardhi? Uhamasishaji wa maendeleo katika maeneo yao, lakini uhamasishaji wa maendeleo na usimamizi wa rasilimali fedha pamoja na miradi katika halmashauri wanayoiongoza. Mimi niendelee kuwasisitiza waheshimiwa madiwani watumie fursa hii kuonyesha matokeo makubwa kabisa kwa kipindi cha miaka hii mitano tunaenda kuisimamia kama waheshimiwa madiwani na wasimamizi wakuu wa shughuli zote kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kilosa.